Ya papá dice. Confía. Zadiana. Hello. Anathema tena, welcome Zanzibar. Hakuna matata Zanzibar, hakuna matata bwana. No problem. No problem. Tena Zanzibar. Tena Zanzibar, hakuna matata. Anathema tena, hakuna matata Zanzibar we ah. Hakuna matata bwana we ah. No problem. No problem. Wow. Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nashindwa kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, ningekuwa wa malaika. Malaika, nakupenda malaika. That is how we have a Wow, are you serious? Yeah. In Malaysia, they put train monkeys to feed people hungry. Really? Oh, wow. Monkeys are on a flower. They're still trained them? Yeah. They're probably good at it, though. Welcome Zanzibar, kuna matata we anathema tena kuna matata Zanzibar we hakuna matata bwana we so good hakuna matata bwana we akijambo ejambo bwana we know habari gani habari za asubuhi ati wakeni wakaribishwa Zanzibar yetu. Our safari guys. What does it mean? Hakuna, you said? Wala sinene. It's okay. It's almost 20 words. They're probably not that many. 15, 10. What else? How long have you been there? Wow! Yay! Does anyone want to?